kota Boma Nyoiyo biashara asubuhi hesabu jioni. Washaanza kitu kimekuwa nanga mita alfu tatu kuruka miunzi na maji haya au matari mako yanaanza kuwa makali kubwa. Hawa wanalea chini ya miaka 20 ukiona hivi na kumbuka baba yao alizia fora sana, anamaliza na level 8 na alikuwa level 1. Kumbe nilikujaribu kufanya utafiti, kumbe anatafuta space ya kwenda kudance. Basi ndio hivyo, waruka kizuizi cha pili kule. Haya, imesalia mzunguko saba sasa. Ile haya, wanakwenda wanaruka kizuizi cha tatu. Wanakwenda wanasema advantage inaendelea katika ndio hizi ni mbili mbili, anapo attack ile ile bale. Kwa hiyo kidimbwi cha maji pale walaingia wengine wanaoga wengine wanaanguka chini, wanasimama, anasema bora haijalishi kuna wengine mzigo ufike akwenda safi. Vijana wazuri sana mwenzangu, tienda utumie mawili matatu, inakwenda vipi, inakuwaje na iko namna gani? Okay.